So what's up guys, it's your boy Majanki and welcome back to our YouTube channel. So niko na prank ya mdemu wenyu hapa na msijali, mbona anaongea polepole, ako huko bedroom amepiga hizi vitu anasoma. So nataka tumprank nimwambiaje? Hey, cheki jo. Yeah, according to rate yenye mabishte zangu ya kutoa toi, nataka mtoi ni cheki reaction yake, ni cheki reaction as in nataka mtoi tu, nataka mtoi stambu, sitaki kujua, nataka mtoi bana. So nataka nimpigie prank tuone. So guys, remember subscribe, like, share and comment and road to 40,000 subscribers guys. Saizi tumekuja na ubaya, ni content after content after content. So acha tuwekelee tusikie, acha tusikie venye atadai. Wagona down pause. Nisaidia laptop kidogo. Amepigwa ngumi, amesarundiwa na wanaume kaa saba. Mmoja akampiga ngumi, mmoja amewapiga. Na ni mmoja. Mwanyarosha mangumi. Mboko katikati. Anasukuma ngumi. Ndio. Umemaliza kusoma? Nisaidie. Si unanifunza kompyuta? Nifunzi. Unaulizaje? Nikusaidie. Mouse iko wapi yenye? Nikusaidie. Iko tu aidha huku. Lakini sijui kwenye iko. Lakini sijui. Sikumbuki. Hapa hakuna. Ndio bado ndio sema unaenda kulala. Alafu bado akanikwambia aje. Kastori niko nako hapa. Nimekuwa nikitaka kuambia, lakini unajua nikikwambia utaanza kusema huu ni sijui ni pressure, sijui ni peer pressure. Kastori. Nataka kuambia aje. Nimekuwa kuna venye nimekuwa nikitaka mtoi. Kuna venye nataka mtoto. Kwenye kesho. Sai. Unajoka. Sasa jamtoi, mtoto hawezi kuja. Mtoto hawezi kuja saa hii, azini. Tutapiga miezi tisa safi. Najua, lakini si unataka tuenie ndoa kuje.
tumetengeneza sasa hivi. Sina nataka mtoto, as in mimi kama uko ready, mimi niko ready. So wewe ni unipe ile go ahead. Uniambie chonjo green light. Niambie mambo sababu. Mbona unacheka? Kwa nini? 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 Kwa kidogo ni kupigia kidogo tu. Nae, kuna venye mimi nataka mtu hii. Nimekuwa tu nikifikiria azii. Wajua lazima mtoto, mtoto anakuja, mtoto ni baraka na anakuja na sana. Yeah. Chakata. Sasa nilikuwa ninatafuta mashilingi ya ku support huyo mtoto. Na nikiangalia mashilingi zina kazi kwa sawa. Sasa wewe saidi yako. Kwa hiyo mimi nitakuwa na stress ya shule. Si shule, angalia mimi kwa shule. Sasa ndio poa, zin sasa tu umalize hii shughuli one time. Wewe usahau mambo ya. Usahau mambo ya kulea one time hapo. Bebu angalia, sisi nakataa. Oh, just Jakarta, si kastiri ya mtu. Lakini lakini hebu angalia, ona, niko shule, niko na exam. Iyo nini ya kufeel sijui. Kasi yangu mademu anasikanga sijui nje, aje kufeel your awkwardness. Iyo moment nienda shule, niko na ball. Si watu huenda. Ama shule yenye kuna mtu ashe kuja kwa na ball. No, lakini sasa. Sasa ndio hiyo, sasa unaenda tu. Si una blend in, siku kadhaa ushazoea. Days hata si hata weeks. Mimi siwezi taka kukua nikienda shule like nikiwa na ball. Nataka aje. Ritu niko tu kwa nyumba nitaenda. Okay. Lakini sasa nikumaliza na maliza shule. So tuseme before your time ifike already usha kafunga. Sitaka tena kumaliza. Nataka shule la kuosha mada before mtu yaka. Bado uko si. Kwani na joke? Mwana unachea. Mwana hivi nunaka unanijokia. Mwana nukujokia mimi. Mtoto. Anaka mtuwe imu kwa hivi. Si pressure. Pressure nini? Wapishito kwa wana wama nienda kupata watoto. Sasa sindiyo si pressure zini. Sasa naambia angwa. Nimesahau. Lakini. As in kulea mapema ndiyo kuwa. As in mimi nikiwa tu pale miaka yangu 25. Najua ready nishamaliza kulea mtoto anasoma, we get. Yeah? Yet sasa miaka nikianza kuzeeka sasa ndio nitaanza kutafuta watoto. Wacha nilee watoto wao wasimange. Budangu bado ni kijana. We get. Nene. Chai, nafikiria. Kama udai. Ndio labda utaki. Una planning kupata watoto kwanza? Nizuliza aje. Lini aje. Una kumpanga ndio kuna ile ya goal yako amekupatia. Anasema mimi kama party hivi napata wasi mwana. So mimi kwa kupanga kupata mtoto wani. Nikiwa 25, 26 huko. Nito kia kutaifikisha lini? Lakini. Hata nkuuliza na haka kuja utamfanyia nini. Uamke tu upime hiyo chiki kwa nabolu utafanya nini. Sisi kata. Si unaccept. Usha ni baraka. Sasi hiyo. Si wakzept. Si mtuwe ni baraka. Unajua ni kupa na hea. Kai. Babe. Nini. Uko siri. Mwede niko serious, mwede nataka mtu mwede. Kisa wakati. Kocha! Kai!
Nini? Pressure, tension ya nini? Eh? Tension ya? Kai, si tension. Nih. Itu tuh say, babe. Kai. Sendu ya? Ni sawa. Umesema ni sawa juu unajitakia ama ni sawa juu unataka. Ya pia. Mbona nikasirike? When you want, when you see no. Sonda gani? Eh, ati goes. Ni sawa basi. Goes. Na tulikuwa nasema. Kau nataka muda, zinwewe pasal, kau nataka, you nataka ama, you nataka, nataka, you, kau nataka, si you ni nataka, serious, eh, pas serious, tuan, eh. Mono na cheka. Ah, anzi ah. Eh? God. Eh. Alafu shule. Nisadifa. Unifaa juu ya hii. Nisulingia tu uko na nini tu. Naingia. Utakuwa umewaste time. Sasa umebakisha time kidogo maliza shule. Sasa ukidifaa utakuwa umewaste time. Sawa. Sawa. Tanya mama. Ini before.